Kama kuna malalamiko ya mtu ambaye hajapata malipo yake, nianzie na pending bill ambaye yenye umesema sisi tayari kwa wakati huu. Najua hata nyinyi mkiwa wanahabari mnaona huko nje sasa watu wameanza kurudi kwa kazi zao zile walikuwa nazo za kandarasi. Kwa vile wameanza kusikia ya kwamba sasa tunalipa. Mimi nimepanga mipango, tumeshalipa watu kadhaa ambao wenye walikuwa na pending bills tumeanzisha. Baada ya wiki mbili tunatarajia tutaita kikao cha wao wale walikuwa na pending bills. Nimetengeneza task force ya watu wachache ambao tunaangalia hizo pending bills kutoka siku ya kesho kuendelea muda wa wiki moja. Tutazichukua alafu tutaita contractors kundi kubwa ambayo tumeweka budget ndogo, tutawalipa hao. Na hiyo tutafanya kwa kila miezi mitatu mpaka tuhakikisha kwamba kila mtu yeyote ambaye alikuwa amefanya kazi hapa kwenye kaunti ya Kiambu na hakuwa amelipwa na pending bill yake ni ya ukweli, huyo tutamlipa.